gentlemen, boys and girls, this is Match Day and I'm your host Simbandure, and right now to Kondania Dagoretti, this place famously known as Ndonyo. We're having a big match, Arsenal facing Man City. Na nataka kuongea na watu wawili watatu wajue kati ya Man City na Arsenal ni gani kali. Follow me guys. Aje bro. Fiti bro. Yeah, bro. Ni aje bro. Unaitwa nani? John. Unaitwa nani? Naitwa Ken. Una support team gani bro? Timu ile kubwa bana. Arsenal. Ah, timu ya nguvu hata mnaona amepiga jezi. Bro. Arsenal ni ile ya next season bana. Ni United mzee. Manchester United. Manchester bana. Manchester ni timu kubwa. Si blue, red. Okay, so mimi niko tu na swali simple. Arsenal inapatana na Man City weekend. Wewe kama mtu wa United, unaona timu gani itapiga nyingine? Hiyo game. Juu mimi ni mtu wa Manchester. Hii ni kitu obvious. Draw ama win. Mnagongwa. Arsenal. Sisi Arsenal tunagongwa. Tunaenda Man City. Man City. Mabao kama ngapi hivi? Mabao moja. Mabao mengi tano tu. Ai ai. 2-1. Please to score. Kwa na throw sana. Au sio? Nawapatia De Bruyne Foden hapo hivyo. Sawa na Haaland finisher. Apige nini hat-trick yake safi. Haaland moja. Foden moja. Haaland na Foden. Alafu Arsenal. Arsenal nitapea Martinelli. Alright, there you have it my people. Arsenal facing Man City this weekend. What want to say mengine wamesema Arsenal, mengine wamesema Man City. What's your prediction? Niambie hapo kwenye comment section between Arsenal na Man City. Who is going to win this match? Tupatane study.